أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حفظكم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غير أمنيو كنا بانضي هاتفو إما كتر سبايا نسار فطور. الحمد لله رب العالمين. وليه لا فرنساني شندك سهولي نقوم وجو فطور ebenge nga rwabushiria o la tabu njema za khairi na mlomwema wa khairi sha kabli ya ukaya rejanji ya armo mpango makhususu wa hatu riomba mungu ya ukana ristehi dakika zitujuka ka zinji iliri jaribu li wananyasi kao wajorudi wanjia armeze direkte zinu wahemba na inu uyo uyo ukaya zole zembio rendao dukana risane rili wane zinyakati za mjia armo mpango ya hatu haina mungu ya kanua kati wa hae rivemwa nani asiye na fasi ili rijitamke hafaida nzima ya hemba na inu na goranzoro wa suli harmuwa inu ambao daula ya uhaki itadedwa iwanao na enzi ya igozi shamfu harmuwa ya masua ya Komor kwezi wa Komor wa tukufu kabli ya kaya rejamunishiani zimada ikao ngarjuhenda razichafunye ya masivu ya lewe yamu Doutoua article 12 ribali yao mimi bidhati ni mwana mkomor lono raya shikomor he ismi ya Farouk ya dhamanishiwa ya communication ya he appel de Marseille ngarjoenesa bandi za article kao ngamjo zi randua manuaba ha iliri ziju ze officiel ruanuru wanagba na inu ruanzani Hoji mifu hao, nagura nzori jihifazi, ranzori chawe mafitna, ranzori chawe badbala. Hakungi wajibu ya ukana, rirume article 12 ya he, ya rezo sosyo, na singa dhumu nishiani hena mnaikawa ngarjo hirumi ya banu kwezo watukufuwa kuma. Dukana, rangude tarehi ya leo, rizamba hawe makatenda nuwa yo. Ngamu kato, ya ukana, karna unji ya harma mahadisi ya mdu choka yonzi, Haruma messenger haya numanzishi ili richaweze balbala ili richaweze capture ili richaweze transfer za makaulu yonzi pia hakaya kweli na banga wanaomba na nzima shanga bwana licha futsena wa roho mtini moya ebenge ngamtsa msamaha hoji mlif nuanama Woni randuwawe artikli tuzu yu ya wakana. Rangude makati yao. Mdatu yone kanyo kibri. Mdatu yone kana mdungu jifahari. Mdatu yone kana abu mdungu jibono. Hawkaya angara nzori jishifadhiri muhifadhini. Bada angari juwa ya wakano wahara wa gabi libanu. Ima rambo nga umenji. Ima rambo nga umenji. Abu nge wajibu ya wakana. Rimanishe ni ya wakane artikli tuzu nga reaplikeo. Rangude masivu ya loyaku. Karina urenga mwanadamu ujorantishia haruma mesanjwere na mnaimu karina umjibu mdati juu hamba ukana wo ujabari mdati juu hamba ukana wo mjibono. Karina urenga mwanadamu ikawo wanzo ya rishilie haruma makaulu ya vokali. Karina urenga. Haruma ya mesanjwere nga mkubali ya ukana nga mbabahamu wa lomkodo wa audio nga mbabahamu wa lomkodo wa appel video. Bahi, ezi azma, ezi havari mimi nazirenga ima katiamu iso yamu, haina mwanada mwikao, mwanzo ya mrongoze, rau nanya, rau jamaa, rila uliane, njazi eze mungo hizo, shamu mjua pio mbabahanu walu mkodo wahe appel video, nirambuwe mwanada mrongozo, wahe ajue mda mrongozao, ni mhifadhi, rijifadhi, hoji mlifuwa hatu, ilirichawe, Eze balbala zilu harma e rezo sosyo iliri chawe. Eze kaptuir iliri chawe tijo hamba tzamba na bonja zamba ebe ngenga mmeyo. Nabunga mtsahu samaha. Nabunga mtsahu samaha haina mwanama rune mbwana inu na haina mwanama yutoka yonzi. Ya ukana ranguleo. Tina ure nga manzi shimdani lauli hena mnainu. Ekana mbia assalamu alaikum nga mjumwa bia mwalaikum salamu. Sina humkaza mjumwa yabu kuzu wa Komor, ili richawe fitna, richawe balbala. Eka mungu wazo ya rungu ze Farouk,
Kabatsi tabu, ujojua ya nipare umbabangu alomu kodo wahe apel video, nione mru mrongozo ya one mru mrongozao, ili ritawe matuhumo, ili ritawe humjivatu harma irezo sosoinu kwezu wa kumori watu kufu. Mrudi tena, niparo wananyasika ya o, izimbana zatu zimu, kwa tuzi ona masula hao rizambao, hao kwa kozao, shangu wa rambu wao kana yode haki. Rangude tarahe ya lewa inu timbani ele banza la heze komantel, heni mbri ya tuwe na dhiria hae, haina mbri ya mezu ya joka ushinda, shanga rdozi tunda, eze hazerdozi fanya leo, haina mbri kao riono ya ukana katuji viwa, eka katushinda ya jitoa. Haweka katushinda ya unaukana rihe ya ngarongo wangu ezapende babangu wangu ajende angali ya darasaladi ni iho. Waya tukiwao nezembana rezifanya uzimu. Ekaka jashinda ya jizi ya sisinga rigohu mzia. Emene ujolori dunga iho wangu apartajeo. Ya ambeze na dhiriza hae ya nzua zitowe. Shara ngude masuyali yunga rumbo mungu. Heni mbuna toe na dhiria hae yavo. Shaha ina mbikao katsi wadzima nezefikira za hatu. Na wonga rigohu kana karna ujwari kesawa. Shaizo deze azma ranzori zifanya baha nga mjo tsuju wanafiki, nga mjo bloke masu ya leo yanu. Yebe ngede manomboka bahati ya hawa. Nga mwamkwe bahati osikuwa leo, ni wambia ukana na watoe na dhiri nro. Shaha ina mdikaori rambo ya ukana ukozo na zinuri zambao, abwe wakati okai kaka tushinda ya jitoa, nga rijohu mtoa, no ili ya losi uhamro, no ili ya tishie zinurambao, no ili ya tishie ukweli. Wahu wana wakumor, wanzu wa zambi kwezu wakumor. Habe ngenga amine ukana, yome ngurumweze karar, neze anzma, tanke tiki dhaminishiwa yi komunikasyon ya he apel de Marseille, zode anze anzma, lodo dalaw, mimi na litolia, iliri chwe le fitna, iliri chwe balbala yi makatia musu yanu kwezu wakumor, watukufu. Wakumor, usukwa leo, ngamjoka na madda mbili, Imanda ya mwandu, njaparo zinjia chata nke heva manangulo nizo, abote ili wakana, njiyo daraki ya wakana ni angaliyo, umbaba hangu wakati hanayi, ni warengeze, njiyo wajibu ya wakana, umbaba hangu wakani hifadhi, haina mwananyasi kia ungaru wanawe mba na inu, ni warekebeshe, haina mwika ungaru mba na inu tiyole ya wakana, hakazi wa mani, rimakinishe, rudi rifani matala zuzi na udo, Harumembwa na inu ili hifadhi, wananyasi, wazewa hatu, wazewa hatu pia, wanambwa na inu kwezu wa kumor, watukufu. Ngamuja uvira mbame harumwele suhala, lahe mudiru jimla, wahesha bakatil internetia, mtukufu Ibrahima Inusanono, ya jikaza, yesirno, ya shetwa niku, huma siwani. Ngarjota la zuzimbabe ze kushmar, Ngarjota la zuzumbabe ze kushmari kangu ziono imakatea mwiso yanu. Rimakinishe mavama na rone mbana inu. Rudiri makinishe wakomori. Aukari mwambiani ukana simtinza sawa, shomba soti sawa. Amengi ngarjomu mwelezani hazi ilona Ibrahima inu sanono. Rudiri mwena eseze faida mkuu ya bidi ya nishukuri ya siruano mbana inu. Ili ya kemakini ya jwe kaba onzi ya hatu. Ngarambuomba bahanikao wanzo ya wasi. Kwezo wakomori. Miti junji yawa nuraha, nejavuku mhishimi wa mbaya hangu mtukufu ufumani azali, ikao, yede sababu nuzu liza sababisha leo, ratrasira masigo wana wakomor, wajitia harmweze rozo sosio, inu, ili rionese, hena mneka ungubaliwe komor, ema katea mwisu yanu, abwe hazi hangu dokana ni tsata uwe. Nionesho wana wakomori mabani hangu. Nionesho ye mhishimi wa ufumani azali. Yeje. Ye hafumani enri. Ye wanzo arubi endahu. Haukaze mbana zinu. Haina mru. Haina mru nguswarifu. Haina mru nguswarifu. Tukufu bolt. Ujokanize analizi zahari. Rekaza juu, rekaza mbwani, rekaza hari. Mtukufu barufu. Ngena yefani ya hae. Ya utalazuzi. Rekaza juu, rekaza mbwani. Negosiatoe, ngene matalazuzi ya hae, reka ya juu, reka ya mwani. Mwanama abega, ngene matalazuzi ya hae. Fundi watu fahardini, ngene matalazuzi ya hae. Fundi watu fundi mbae, ngene matalazuzi ya hae. Ewe nge mwana inu, hoji mbifuwa hatu haina mru, ngusano,
هاي الناس ما رفاها هن وما بهم يأكلها هي أروديا لنمنا جو شيدا يا هون ري يتمكا هون جو يلزوا كوموري وايلوي هفايدا زيما دوهنيش يا إف من يزالي وين روهين ريه سلموا كومور دا يوبا بس نمانيا سيكاليس نيوس في فرانكو إزبرنا مجزاها هي يدم بكاو نغوتوندو يا دبلوماسي وينزوي رانغانيوا نغوتوندو إزيلون باني نغوميكونيزو إذا هاتون دازيمو Dubre mezerambi nezedarubini, rionesu wa Komoro, hena mnaikao, ngariju wao, yafumani azali, uwe mbuhini wa Komoro, watukufu. Izo dezo madambili, ikayao, gamungu mungu, rizenese makati yao. Wa Komoro, dukana, narkemaki nisuandwekao ngaronawe bwana inu ya udawula ya uhaki. Ekarma mbiyani ya ukana ya Ibrahima yunusanono wa mbu hindri. Eruhansi na ujua huirumi ya banu hema lezi. Eruhansi na ujua huirumi ya banu hema lezi ya hangu. Sha, kwa mbu tujua ya ukana, we wanadamu ikaya o, zehazma zahahe, do utada muharuwa enti ya Komor, do umaniso wana wa Komor, do utendashire mavamana enti inu, Ruwaja na ruwaleo hafaida ntiti za kinafisia za kihaya. Sha, ya tidiwa zea ukana. Wanule wao sisi wana wakomori ruwaleze mbana zinu, sidera mwaliele piki, rarudira mdrendishi ya nalava nileo ya ifusao hokaa, sidera renga ya hazinu rainika Ibrahimanu sanono, leo ya hunaomba inruhali, sidera mteshe hazinu. Hokaya, eze mbana Ibrahimanu sanono ya kauziwa na jana, Hakauziwana hena mnai. Hafikiria ukana ngabo shorenga. Harumweza janibu kinyu meziwanao ne diktaturi ya fuma ni azali. Yode hazi Ibrahima imusanono ya kawifa ni akati ya kawo garsina takriban. Ya mezimita na mirandaru. Timoneseani ya ukana. Ya mruna kahumdunga haku une zefikira za hae. Ibrahima imusanono. Shakangosu kuna mwona mahala nitaiho. Ya kawukiwa pati. Ede ya tende metro mahamudu shihere. Na muono wakati yuo ya kahenda ya tole pachila ya lambe na muono mahalani ya kahunkiwa. Na rudina muona yuzo ya kahenda hambe, samba subohana Allah, haukaya wala raka walinda, riungu kana wanungu wanikuzao, haruma zidara za sirikali. Jana, haka ujua watasi, ejiva zanguo ya janibu kinyume, ejiva zanguo ya mchangazaji kao, katina mahalani kao, nguhu nyamilio. Hafikiri ya ukana hameze janibu kinyume, ngabo shorenga iho. Bal asafishadid. Hede, rija daraja ukana, sisi wana wakomor wanaze mbarazimu, rimtasha Ibrahima inusanono, waka sisi wasiwa siderampu seramba ukana, wanu Ibrahima inusanono, we ngushangiriwa, wafuma ni azali ngushangiriwa yenzi ya kidiktaturi, linuba jola kidiktatu ili lilobanu, rimpuse hata, rimtengeza rimwasuli shayabu. Hededa raja hata atuwando, hatowa Idris Musa wa ya chargewe komunikasyo, ya idarusi hamadi. Lewe rimbeha nonobe tisalamu. Yede manaramboka Ibrahim Yesalono, rishukuri. Haukaya ributashi ya plasi, rihupuse hata, umkataha hongo heyao yuhu, mbasukari nge hewa yuhu, sha ngari jao. Rijibu leze kushumari kao ngozionesho makatea mwisu yanu mtukufu. Mudiru jimla waisha bakatea internetia. Hamaste. Miukoza. Aukaya. Narikubaliani ukana mtukufu Ibrahima inusanono. Ngondo daraja ukana ngono kana kabati mwanada mulona maarifa harwensi ya Komori ya huzidi. Ngondo sokana kabati mulone akli ya haho ya huzidi. Kuturi sishi umbe. Ujirenda ukana wanzonde mwendo wa hawo haweche haweche. Na wanu, ekaranza ujikubale ukana wena akili, abo hujiti. Hawkala, ntuwa mini akili nda hivi, wako mwono. Hawka kwa hivi kubale ukana wazungu, wana akili. Wazungu, wana ustarabu, wafanya mvio, wafanya telefoni, warikulia masuliano. Walikulia teknoloji za haju na haju. Shanga mbubanu wa puwa mwaha. Badi hata ya Kur'an wa ujwa yusu wa mashakwa za amini.
kwa jani wa usilamu wana baba hanu wazumbuanu wende wajilati za yankili ya hao na hiyo de kweli ikala Ibrahima inu salono kwa bango na marifa ngo ina anki husomoze misomo ya daraja ya juu cha kutuona ukana enti ya komori ipotea kutuona ka enti ya komori njia haruwa mkade wa peu kutuona ka enti ya komori na buwana wa komori wa ula wao batina sababu nuzul shango himo kweli ushangire kundi ushangire ufujari haa banuzi ni wambazi nti sababu za ukane mba na hatu inungo toko shinda urejeza nimboni la kuna shinda urejeza nimboni shaa mba na kanzani huwasulishe badeta rehingu ya nzihonai yonda yonda wambia ukana wanuwa danai ngo hisonai na mbufa ni taratibu mbuha danai nga hisaro kwa danai mwanzo hisenai kwa usikitifu nga mjovira mbavi titele suala linu lajuzi wakafanyeze kushumariza hapa ima katangu soyamu gotuhumu gotuhumu zitama zinji kao wane sokana ze janibu kinyume wajitani shao na kudeta na mapinduzi ili wajwache mbalibala harma insi ya Komoro nam ngari kubaliyo hurudi tena hulase defi ya ukana haina mungu wa mvugu wa bala ena some hitima ya hane nga mfikira ukana kabli ya yae o watu kufu wao waone kushumari wa wavumbo kana wanzo atarishe mipango miziro hurudi wambe wa soma hitima kwa na ujwa usoma hitima bahari mbakazi wa nrabu haunga hermarezo sosio hamba nrabu Ibrahima istanono wangabiwa na wakomor wa utuhumu na zitelwa wa utuhumu na wizi wa ufanya oha Muhammad aliswalihi alias mamadu ani matatameji tabia ikaya wapsi na uzamba hema lezi mlonani owa komori wangabi wa ulansia defi wambio kana keza nungozo mozi harosoma hitima rambie o usikudzima waparo osoma hitima daubi o usikudzima waparo hale manzamba ukazwa rabo daubi o usikudzima waparo osoma badiri daubi o uzirodi ngoni ufanyama kutuzishia ujirende ukana woku ishazu wangu wambao woku wanza ujibu wanguzo wambao yeleo ngozo dotu umundo na zitendwa zinji kuna mtu wa ujihania, kuna mtu wa somahitima leo mtu wa hanzele parape ulito wao wake wanwika wati mabani hao hamaha, hamalezi, haswara fahaimu kaina ukirikari wao ugatoka na waketu wa somahitima hasibabu, hasibabu mburu ya kutiwa ya mbae ya mbezo ya nzao ya tezi wanushihere yoti dedaraja, wangu watu kufomada yao leo, Ibrahima Isanono mruje mwana mwame dereman hao mruje ametro mshinda hao mruje kumbo penali o ujumbe wa ufungwa wala pia kwa ajato henda wa soma hitima hasiba abude masansa uambi yao haka yao masansa uambi yao mtukufu Ibrahima Isanono eka kwa limbu soma hitima baha mbanrago eko hende wa soma hende soma hitima eko wangabi uwa kwa mwari wa hambi ya gari kujaparo hana kujaparo himida mungu kujaparo soma hitima watu wa samisho bahi yenu wakati utosuma hitima bahi nga rukulabiona mungu kana ze tabiru zambao hizo nga rukuhu sampanya hahitima shara ili ya ukana izo wahamba hudaza kutina uzifanya kutina ureajiseo haa ya munga rusuma hitima hindi ya munga rusuma hitima hindi kwezi mtukufu Ibrahima Isanono shanga rambuwa ya ukana ima sansa uyambao ima sansa uyambao ya ukaturanda habari baundu ya hatu baundu ya hatu eze ramuli neze darbini uzambao zongwa mba ujibiza fumani azali zongwa mba uzijibiza humani msaidi zongwa mba ujibiza waziruwae makama Muhammad Hussein ahli jamali lai ikama mba wajibiwa wajuhumu kaisha ulazimu hama wajuhumu kemba sukari ya haho shakuna uja usaribie wangu ujotwa ruma matuhumu hauka ikako liwa mbono za kweli hayi yekunya mili ya waonesa waonesa ze krima fumani azali zipanyo armwenti shango ngo hukumu wangu wa hamba ngo ajoka na ngabo warendao yebo mazuri wasilishe ndaba kwezi mtukufu Ibrahima Isanono yebo nge tikazani mire babititi amupande uwore wabi ya ukana
Yafasiri mbenu frakantari wa shuli ya ukana Ransi ndongo za ukambe wa nwado sumahitima Wende wa sumahitima Harumema manda menji wa kazi wayo Haruma matuhumo menji ya uchafi ya kiwiji wa kazi wayo Haruma matuhumo menji ya ubidhati wa kazi wayo Na ugu ya ono ya tambala mwere zo sosio Kutina usikuzima pa ramazarifu Waje wakauhaneze rongo hizo Leo mwazo uchewa rusele Harimu wazo ungechele za dosie Leo wakumoru wa hurambua Nabungana aminyo baundi ya hatu ngarokana Haini wahamba uomu sasa wambao Shaka wati wanadamu wakumorekao Eze nungo zambao ya zafishu waru Haunga zitoru harara Baishe ngarijua ukanezo nguambiluazo Harumwe majumba heo izarohe za barizandani Nguambiluazo Harumwe na jumba leo wazirohe mahakama Haku haku waka uo Wede portoparo wa Muhammad Hussein Ahli Jamalilai Ngarijua baundi ya mafuku ya mahakama ya moroni Ukwe na urenge eze dosyeza Ahmed Abdullah Mohamed Sabi Ubezi ni sena mnainu Alafunga bubandu wa kumoru wa fukiro kanabalano no Habungu so Ike yao galanzoli okwe wanu Walakini weimri kao Deshe simwa shikaza Inushe tuani kuu ya mzoi timbe kufuru harmenti ya kumoru Maskini ye maubi ya hao Maskini eze tobi ozifanya ho Maskini eze shorafaza hao Ne ismu ya inusanonu rakawijua jana Tingyo rijole ubandu ya hatu Siwa na kumoru Abwe kati wa suri yao Abunga mjomba Ibrahima Nisanono Hele zina ni rongo wao Hele zina rongo wao Baruka uhana Mazina mayo na mara ruko ya mbaru mwerezo sosio Wofungu wa majulu ngwe Wazaza hatu nwa baba hatu walobo nze Wofungu wa demi tsensense Bahinga mwabokana si demi tsensense Mime mwabunga mi tsensense Rihujibuo leo mtukufu Ibrahima Nisanono Rihambia ukana Kazana zoka zituramba habari Ema santa uyamba o yao Hukaturita shuhuli Haukayanga rijoka mwa mbunungu za kunafiki Na we mnafiki Haukayaba nukuna ujwa urambe ukana Nguwe na ainu mwakami nsujo ili mungloni yonda hivi Haukaku japaro fanya aplikasyo Njaparo huo na wabuwa izini Njaparo huo na wabuwa Idara shahazi shaha huwa jiruma nafsi Ani kutina hata mbano kwa ikango Urambe ukana Nguwe na maarifa ikawo leo Wakumori nga rijoka uria He maarifa ya hapa Yao kayati Kayati Ngozo ngurumi ya Samsung Galaxy G7 Tirume G7 Kutina hata mujiza urumi yao Vanule weka kwa liuka haruma mujiza Dekani onukana ngurumi umarifa ya manadamu ya soma Ule lonti ya ule lotoifa Ahusu komunikasyo Shaa ilmu Ilmu ya fitna Ilmu ya utezaru shihere Ilmu ya utsode ya wanrena mnaim Alama heza na buzaha uranzona buwa komori Alama heza na buzaha uranzona buwa komori Kwa usiku Gwawusi kuwa uwa mbaba fundi Jibrilu. Ile wakomoroka midi wa hurabihe. Ile beze ala mankuza mnafiki. Dahila. Enge ukanza ure mwaiti majika ufuhale. Sha ure mwaiti mahatale. We uja uji konfirme. Wene sawkana weme gwenwema zetoni mahu. Ajunro harmwiti ya komoro mtukufu Ibrahima Yusanono. Ebege. Karna ushimi haa kwa rumo pande uo. Sha efasiri nkura kazari wasulishi ya mwenda iyo bahi. Dukana, kabla ukana ngota hawangu wa sumehitima, kairi urejeo wa sumehitima hakuwa hutuhumlo. Na zichendwazi hii, ngotuhumlo. Na mundomu hii, ngotuhumlo na mabanda menjima hii, ebe ngeenda sumehitima. Wakumori waone, bahi haina mbikao ngotumtaharu mwe hayo haho hiyo, ngarjo sumeze hitima, rihure mezo, haukayangu wambu msasa na mnyanya, shakabla ukana ngu wa suliabu, tendenda ronese na mneze hitima hizo ziko usomwa, haukayangu juo, ema tuhumo menjika ngotuhumlo Ibrahima Nisanono. Kwezo wa kumori. Wodo upande wahemu ni rujimla. Wahesha bakatele internet ya Ibrahima Nisanono. Ikao hasharjwe komunikasyon ya ihobe itisalam. Ikao wahawa ilinda ina Idrisi Musa. Shahede ufumzi Idrisi Musa. Ema katiyami ubluna yenterim Ibrahima Nisanono. Marhaba. Nganji yao harma ukande wa mwishimiwa. Ufumani azali Rudiri mweneshe eze hatuari Rudiri ambu wako mori Mengonu mweze sauti za haturi zambao Rudiri amini yori kubale ukana Leoma udafumani azali ngujoro ha Ngargo unesani mbawe Wakayaba uneze informasori zambao zimu Hawe komunikasori yambao inu Wajichoka wanu Ngarijo uto wapia Rimambie ni wanu baundi ya wenji Wafikiroka na inu mizinga Vanuzi nuklia fumanazali ya chini wazo Yodo toma ya rinika waka Wae ujo jito wayago Wae ujo jito wayago Ye ujo jitoa
yule maana nimwambia ono wa Komori, baadhi ya wanama mabani yangu inu ndiyo mwana mkomori ya bidi ya tahi ajue ya resherche yanga liyao kabanu wa ukaidi athumani ya zali ya urumi ya wanu unutu ukaidi waha yaite unurumi ilwa ni maraisi menji unurumi ilwa ni wanwenja rume Afrika so wako urumi ya hasharti vanuho kamduka diktatori yu mduka chojaba kana mko diktatori bambu shindani mwe wanruafe yeti mwe mbahanu mru ya kwa uaswili vanuho mduka diktatori wahama sharuti mbako ka diktatori remruae renti uyo ekema sharuti ya kutina yo bahuwa kushindi wasulisha yungana wafubanziani na mbomru fanai izo nizo jomo bianile wa Komori rimwane sene zi hatu wareza kalanti za kumana zali rudiri mwane shieni ya ukana vanueye hatukati ya haruma ya lembelea wea kata haruma ya lembelea kwezo wa Komori watukufu Ndiyo risamini ba. No, yeso mununga irambeo ka 5-5. Wakomoro, ngani mwini shiyoni. Eka mungonzo wake diktatori. Ema diktatori ya Afrika wala pia. Ngarjone ngonfano wa Omar Gaddafi. Eka mungonzo wake diktatori wa asharu tuinraru. Eze sharu tuizo nganzo uke nizo. Yosa wakama wanzo kwa kolona elia. Munga mo upande wanzo uvire. No wasuli koloneli au generali. Shambuka sojua enda ya lalahu la yambe ukana mikoloneli. Kuna sojua ukana ule mba ule mweza kinjeshu wame mikoloneli. Ule gradi ukaza wame kaa mikoloneli. Iyo kei kiri. Yode manaranzora mdiyari makinishe. Watongwa diktatui. Watongwa diktatui rususwani. Demashaba bikau wa mwishwa mwezi ya fumanazali. Wambi okana na rimwambi yao neze sharti za mbuka diktatori. Eka mwelewa hiyo, na mjirejo za digo onibafu manazali, kana utepa sende baba hano. Hau kaka jatimi yake diktato e, ngute hinzima, ngute oroho, ngushangazo. Shanga wama sharti mararu, liyabidi ya muhensi, hata yatimize mahaye ya itamaniyo. Kati nizo, ya mwendo hindiko zwa Komoro. Haina mbranzo arengensi macheka. Haina mbranzo arengensi macheka, nganzo kanini. Nganzo hundi okana we tajiri. Wewe bintati, wewe mburengwa nsi, nganzo mdo kana wena rasulumali, nganzo kana kabli ya ukayacho uvote wa ukemfaume wa nsi ila, uhana shaho, uhana juzo, uhana akiba, uhana mali, yote ya mdo kaya kama nganzo waki diktatori. Ya bili hindi, nganzo kana nsi kaya ongo do waitawaliye, ihea na shahasho, ngiyo na maadili, na ikane gashi, na ikane gazi, na ikane izin, ani na ikane mbamrongo onti iti ya hayo. Eko morika itina. Athumanazali weti tajiri. Ye alaru hindi, nganzao kaya mwanada mwa yewa yewa ye, ye populeri harmwa ye nti ya hae, ye mbenze sheha, shatike yatike mbikao, uwango kwa nzo mwele titu wa mwone. Eze nungozo na ruizo, athumani azali katini zo. Ye mwene mga ruko kubali kena athumani azali mwanzo yansuni yake diktatori hindi. Wanu diktatori, diktatori lozi na ikawo baundu ya wangu harumeze ntuoli wanili ya hukaya logi lona ngongombino heda draru ya bu nganzoka wa mbu mwenza mali nganzoka nti ya hao ngiona maadili ya hayo nganzoka wa mbikao e peplo uyoyo uhanza harumezi na abonga rumambia onindro e kanga wa mbrabidi yake diktatori harumezi ya Komori wa almarhu Muhammad Taki Abdul Karim haka wade mdaka uvezeshe wa mbu njara isi mzaman Ahmed Abdullah Muhammad Sambi hakaya uwa haka na antropriz da hae Rijwara isisambi na mduwa biyashara haka namanu. Yenzi ika umanzu wa Komori waka umanzu. A 100%. Aboriba kusua nensi. Yenzi ika nendri. Bahimru jaye wajudu wake diktatori. Shali wa manazali wanzo kwe diktatori. Wezi tajiri. Sha huja wanzo yenzi hachu. Yuhurende tajiri. Weku saidi ya mamasikini. Hamara njaparo na fumanazali ya saidi ya masikini. Choka yonzi. Njaparo mwona tuwa swadaka. Njaparo mwona ya saidi ya mayatima. Njaparo isha ukani mwenda ula hafanya jeste ya ukanangodo ya unezi rewe. Haungodo atunde wangu. Choka yonzi. Kajaparo fanyeze jeste hizo. Na raisi kao. Omuwa mtiti. Haumono mfubi. Weka jukananzi. Weka jukananzi. Hena mnayo. Weka jukananzi. Na banu, baunge hongu ikawa ushangire avu, kwa tuudunga hamaendeleo,
Hawa anzi manje mazire ndawa rumwe nsi. Wawa ndo haina usiku wa hunde mapesa. Mduja Ibrahima inusano no. Izio sababu isha haina usiku ya ndafanya kushmar. Hawa ya tomoe rahane. Ndadu wa baba hahe na wadzadza hahe. Ya wateza shere. Mwanzo mapesa. Eka kujamni ka mkutu hukaushia. Hawka waka tsunamu. Wanuma kumso jojo wa jahude. Eka kujamni kesha hahe. Hawka abu haja kontra. Haina usiku ya rongo wao. Uundembahi rumnike. Eka kujamni ka mkutu hukaushia. Izo pia nazozi toali. Mtukufu mheshimiwa Athmani Azali. Wako moro. Kadwaru diri mwambia ni hindi. Doka haina mbuko. Yoka dena mbu muza marashi. Yeso nuka marashi. Wanurisi kubali ya ukana. Wanwazingiza Athmani Azali. Wanu wakawai. Haa, wanu wanu wakawema. Wanu wakawema. Haukaya. Wakati wa raisi mzamani Ahmed Abdullah Muhammad Sami. Kabati mdatuko mjwa ya ismu ya Muhammad Dawdu Kiki lewa ya lowa ziru wa hezi habari zandani. Heza sifa ya kanizo. Hema hada ya kanayo harweti ya hachu ya kumono. Hena mna ye jonesi ya kana ufahari nae. Hauka hindi ye mfaume ya kacha na nsi. Yena mahabano wa nansi. Yo usaidio wa nansi. Zweleza sababisha baundhi ya mavamano wakati huo. Wakawa ani. Wakawa nada mwikawa wakakaribu ni marangia. Yodo katikiki ya shinda ya kaufanyanzia moroni ya kausaidia wana wa moroni ya toa wana moroni ya. Ani, harende hakiki de la republiku wana wakumori pia waka umwaza. Umusoya wa haka ufikira wakana kujwa na dara jarumi ya nsia simba bude mahaba ya kanayo. Yeza sababisha zila hindi. Avoka rama wakana, kikika ja umwa mwi. Kikika ja umwa mwi. Kikika ja hanji ya Athmani Azali wa modifiyelwa. Yosa wana mbrienda ya ujeshi. Yabe wakanda aneza simuwa, ya nkilia haenge ika uhao, o uwengu wala haenge uka uhao, hende uka uhawengwe mwiti, hende uka uhawengwe ikawo kuchuse ya na mananyo, haukaya mfanya staji ya mezi sita. Zindeza humro wangu wangu leo. Kabati mga kwa uweze shewate na harmwenti hatu, minti na mbuna kwa ugomu wanzi atende ya Fazwi, ya guvernera ishe social money, hakana mahabaru ishe social money, hakana mahabaru wako mwakaka ujiteke leza harmwe marahia. Haka uparta jedene wa wakazi. Leo, hende hafanya stage harini ha diktatwe. Abo ekarito mifano miliyo, garanzona nesokana, isa wanada mwanu, wanu wakawemu wakati wakade na raisi mzamani Ahmed Abdullah Muhammad Sambi. Haka wanu wakakaribu nasi, wakakaribu ne marahia, wakausaidi ya marahia. Leo, wajawanjia, harumu kande warush, wahe diktatwe ya Athmani Azali, ezi niwengweza hauzi kauha, kwa tina rezulta ito ti mtuwa roho, na usampanya wangu, na nrabo, na dhulma nyingi toka yonzi kwezu wa kumora. Iyo dema na ramzona miukana hini. Baundu ya hoa titi, ikaya ho kamjavenu ni waho kamzujua. Gamjobirambavi titi ni mwene seni, baundu ya heze toa mazatu ulonizo, uomna uom titi ni mambie ya ukana. Leonga mwanao eze faida ikaonga zijunroha mwa eze Afrika ni maraisi Afrika ikaongu ambarke wangu aluhau haupesi. Aukaya, eze sababisha arma maha mitanu ya kadiwani vala wavuka dokana kabati mgu tujo kana ya dawla ya Marekani ilado dawla ilado kibla ya kisiasa hunule menguni ya raisi Marekani ya remu mkwaju abobo kabao mzahe shini wokabao mzahe dawla ya Faransa yudo nunga diwani hivu. Sha, rijarika na takribani ya mahamisa nubano. Yedole ya Marekani, ikai chende na nimbikao kajaparo fanya siyasa. Sha, we mutajiri wa mani. We mbekana utajiri wa mjinga. We mbikao haka uteza. Haka uteza ya nasu ya Marekani. We mbikao haka uibaja hembuda ya Marekani. Kajaka ujua ankiba, kajaka ujua ekonomishwa hindi. We mutajiri kao haka hanza. Akahanza hundenzi na bayi ya ukana wa imili ya ardera ulitene ya rumaa ya Marekani. Zisababisha, kajaka na mkoyazi ito harumaa ya mabara ya Afrika, raisi wa Marekani ya tupa rosia jaharuma mkwansi wa ya Afrika. Zisababisha waka ukubinji, zisababisha waka vulma zijaharuma Afrika, zisababisha madiktatorian wa hundunzi ya wabiri wa sakidao wana wa Afrika. Leo, yera isiajabo John wahendo la Marekani mengonweza azma ya zitriamziani hasahara meza darubini zahahe
Harma is a dawla za Afrika zonsi pia ikawa tonkwansi. Wahe Afrika, gujorenga fungu na mebonu mweze azimago, do wana na owizi, do wana ne zehaki za kibinadamu za sasanyoru wa Afrika, do wana ne madiktatori ya Afrika, yemenge kanauka na hazi nji, wakai madiktatori ya menji, sababa mbaziwa, ababa hange na hazi nzima, gujwa falika afumani azali. Nyo mbengo nweze nishizi, ikawa bango wakomori kwa tura mbaukana, ikati leo maugu, ngarjonto wa afumani. Na mbomita mbaukana, rikazo mta wako, sonu mwendo na Marekani, shaka na mbaukana, kabati wabira, eze fio zahari, kazina mkanjema. Haka eza sababisho wanu, waka unoro wa hauraji, na mbwendo la Marekani ya kachendelo ni mbwe ya kamjinga wa siyasa. Ni mbwe ya kamiliardera, tuko mtuwa siyasa shwa hiri, ya buluwa ruwanu, waka usakiduwa na Afrika. Leo era isiajabu emba hindi ya mwanda ya seto na tabuni harikuwa zicho harweze dhulma zimbrao wana wa Afrika amungari aminio kana plenty zinji na mashitaka menji ya depozewa na watu kufu wanaze mwana zinu waheze janibu kinyume na Afumani wakatoka yaga zure emavu na nezefaide za hazo na haini wakati kao ye peplo komorie ngeijonju harambeka stop amungari kubaloka na ngabo daula mkuu ijonju sesha ito haukaya ye mjinda ya government ya Marekani Donald Trump kati yao ya bakia mwongozo ya juwe sababu hindi lewe Afrika ya kandamisi wa mwamadu wakati wa huba mguzi warange abozo mengo ni mwa ikawo baundi ya hatu nga riele wa ukana ikati leo maugu ya mwana ino afimana zali kana ujwa hundu ushinzi heze platikao zimkalati za harwa ima bada hobo nzeo ntipi wa komoda miuzamba ya ukana Mbrati kubali ya ukana, afumanazali katujo ukana, embanachu inuka ita mzahau sasa huo. Hauka ya, hele jendopi ya afumanazali, manahindi ya tonji ya Faransa. Manahindi ya tonji ya Faransa. Eshamzia, yuzo plenty na nkade. Yaone manifu ya hoa zazaha tuwa yafanya umarsei, haina dimashi. Uwo naha ya ukaya njaru medaula ya wakako tujo muda rongoze mba, wakaibi nienda rongoze, Ibile na rongoze wa wakazi wahahe mkati na mkazi ujumro yo Faransa. Gabu wanwa sigao giri, gabu wanwa rumi afuma na zali wanzo alimeza nyumbazaha wa mdebae mbuwane. Watoshi na wasingu hajua zata hatumaboga usomi shana leonga wanwa no Faransa. Wa hundwe bahati inu haka wajwa hundu inu bahati. Wajwa hundu diktatu rikawa itambazo reali. Wajimodifie, wambana rishangirele kumbilinuri mwanga mizafuma nazali, riharweza kana pezi orikensi, ridoa mbaoneza nukoga zenda hundo, ekaka zenda hundo, eka mkaribu sa Faransa, mwaonesa ye siyasa mifanyao, mwaonesa zehazima mzirendao, na mkaribu sa suma nazali Faransa, na mumparemarse harmasali, mwambe kwa komori mwa ulidao jo wa hutubili, utidi wa zekaka travetuzunafu, ufakwensi inu, wamahalani hama ndo wakanda wanwe majuko yanule ya Faransa, kwendo rongoze diaspora, Lewa urengenzi inu, kutushinda wanjia iho, kutushinda wenda iho. Yama kujoka urambia ukana, kutura mbokanga zivisao. Yama kujoka urambia ukana, kutura mbokanga mwojoroha. Mwojoroha. Lewa uti kutina nti wendao itoti jinda, itoti maka na hindi. Na haba hakuna henda hindi, huo wade kango, hivyo tijando urenge wade urejeza humasiwali. Habo yuzo mengu nweze faida ikao, Ngari kubalio, ngari aminio, nane mbwana ikawo ngari dungao. Nana hazizinji ikawo ngazifanyi wao. Ikawo zimblo kikatujo hada armantizinji. Iyo mengonweza nishinzi ikawo ngari shukuriwa kwezi wakumono. Hararu. Elebaki ya lararu doonesha wananyesu wakumori ya ukana. Rimambia ninguwa ukana. Simwa mbeno kana afumane azali, wakataka ujara nge nsimu, haambilwa eze hatuari zijonka natiza, haambilwa eze hatuari zijonka natiza nti, haambilwa, ye mashaka menji kawa nga joka natiza nti ya hatu, nwamba nguwa nsume, harudi haambilwa ni hatuari kawa ngejonka natiza. Ebe nge nga mbu huwa le suala lote na litimiza wakati parolandi sababi wakumora. Ye haambilwa ukana hindi, haambilwa ukana, Gabjoro hamaiti zinji harmonti ya Komoro. Wa Komoro uktimbillah izo tinungo ikawo nga mzipolende, izo nungo ikawo nga minohaki kifu wa hazo, njamba kweli, njamba rabo, shaleze nungo hambilwazo, haruma inu wa ilmu dunia ikawo leo, dia irenda kana do garanti ya mkalanti zahara.
habilanga bjoro ha maiti zinji ngamo zijojwa zijifie namna ino zikefidia ikao izo hazinunia hale hazinunia habari ya parwanende hakubali ngamwezano ikao wawe ngoto kauti sakrifia uzito izoti loti dela ulaukana kajoko sababisha ya kanensi shalo dela ulaukana lisababisha ya njia kanensi muda mwaha mahamili mahamiraru haasepte lewo ritichishanga zwa kumoto kabati mbutura mbaka rijamba kana boka mfuanromi jini shana mwangalie ya hatuari na mwangalie ze hatuari za remeda ula ya kumori lewo ya hatuari mku ya remeda ula hatu ya kumori lewo hindi kuzwa kumoto dukana lewo wakaubidi wamwambia afumani azali ya ukana kasaburi Muhammad aa tijau vanuwa zamba wazamba wasei wazamba mwono afumani azali heni ya mwambia kajaka umwona hazi so jema na mwangalia mafama na hensi ya hatu na mwangalia njema njema hensi ya hatu na mwangalia ziweza nguzo zakari mwensi ya hatu hema hamini afumani azali ya ikatibano ikahamaru wakati wa hekeneti wa sekula kwenda bazi ya lisilimu kwenda mzee watu mzee Said Muhammad Sheikh Said Hassan wa Said Hashim afwan Said Hassan wa Said Hashim na mwangalia mavama na wasiasa wa hensi ya hatu pia na mjolo jo mwafungu wa yabuhari mweze kumante na mjolo waza ukade wa timu mavama na watukufu wa wanie nsi inu kwenda mufti jumhuria uanguwa upi waze wa hatu waka uanile nsi inu waka ubidile wa wamude taratibu waka ubidile wa mbrogozi wa mewe kati jao pamenti inu uja uihunguwa wende pia kabati hata mbambu mzima ikao hawanile nsi inu hawika ubidi ambyo kana bamu ashe ngondo na hii wanademo pia fumanazari hawanunia walakini hawanademo pia walakini ehe yele wajapu lianda harudi hajiharu moka de wabili denamna yu wanama tukufu nga mumeyoni ya wakana tinawishida ni vumbuwa uruba afumanazari hawanunia pia bada kaujaru wenzi mtu mwambaka walu hawanunia na walula haa walu hatanga wanazija na wawo waluharu mwenzi afumanazali hiyo na mwole baba kwa mwato mahakama hiyo wakana wakati wale mwani avese nga wakaulala ujifiharu mweziri zila pia hawanunia uksimbillah wala walu abunga wajama farukungo shiriki wawafuki mungu yee izo mtu mwandoa timabelu kana hamilu kana nga mjoula wa maiti zinji nga wazijojwa zijifie na mnayu haba nga mzinu niyozende haba ya parwanende haba mwajodongu wazitwa na mnayu haba kotabu ebe nga kubali okuzwa kumori na mtoloa nzi hayabu au kazo pia nga mjole ngezerele rijeri noto sukasari waze listi hiyo mtivumbo wano ya wawa hafa mtivumbo wano direktor de kabine na umedi msaidie wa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 w
lewaka ubidi wa tsahe maslaha, lewaka ubidi wa mvula mashishuwa mrogozi, na mwangalie, hawanuni ya pia, wende zao. Watsomu nga namna inu, ta, gabu hata mavamana, wazidara wako ufazirini, ware mwane avese, ware de hazirewe. Izo pia hazijua namba wansuime. Hebe nga nga namwambe kachu, ni wabukaa onga ni karibu yavu, nga mwanyi mwanunu ilwa, wanunga bubange hata nyinyi mbiri yao, fumani azali yavu mshangiri yao. Mumshangiro yabo mnunu ilo nangu hale. Ema katemu soya nunga mjoo na muna hasrati wa nadama. Dani hawani nga mchojono jifio ziri. Nga mchojono jifio ziri. Watina wajono hende puwezi tsohe na mnaimu wa kumoro wa tukufu. Uo msuiba. Marhaba menjina mvumbuwe, roa mwali, roa fanzuani, roa fangazija. Na mritineshe sabu yabo, maudu jerizinote, rirenga ujumbe uwe, iluwa komorua rambu uwe zorambao. Iluwa komorua rambu uwe zorambao. Iluwa komorua rambu uwe mba wanathumanaza lianzoa kaze yende. Isho kache parofa nishiha wangu, karitama kabitaka ufa wangu, shaya madhamana ya daula madhamana yato wa rwarewa uhuru wangu. Wamrikawi bidileo, riwatendeze. Wamrikawi bidileo, riwatendeze usoni, wajofa ni masu na henti ya tuinu. Wasetu hapia. Hakamu wakaba katika waufa na zili muzirudi ziurejei. Wanuzi munga zituwa mreja wakaba katika wangejuka madi hadisi ya malakul mulku.
yatokana tuweze roho mahala ni pia yeniambi lokaashe barua salia yesalia ndiye ndobi hadi hapo akaka inaukira ukana tsununi waru pia watoroheze roho yabakishowaite hiyo kaina ukiri yebenge na muwaze na mtoe na mtoeze listi za roho mikao wanunilwa Mtifunguanu ukao wafanyeze komplowa wawo wa hafu wano wakibweze nsingo Wosi kunwaji Iyo lupane wafuwa na azali Nenamna ya kubali ukana kujua rengenzi Rambu wa kumura ukana zoti nungu ikonga rupore ndena mnayu Shaiso nungu ikonga mzanswime Na munga mzikubali Na munga mzijua rororororo Mungu nwa O udhamana ikawa hajaka urenga umahazu izili na kumena radaru wa kumura Kwezo wa kumura tukufu Lukana Haina usiku rimwebe na ukaranga rupo mjuzali. E bilan ya ufuma ni azali hindi wa kumoro. Yo haina mungu ijuo. Yonzi pia hata rejuambe ya ukana. E bilan ya ufuma ni azali hindi. Nsabe nabu. Nsabe nabu. Kontunite ya hazi. Ya husubelasa ala pare. La mguha bonzami la wasuili haruma omla wongju hae mitsuje. Nele pare tena la kazole mwelasa wakato Muhammad aliswali himamadu. La andi samuroni wenda mitsami huni. Yede bila fumani azali ya rahara. Yo bila ya mwalu. Ehe. Eze bila mbenu ufukwele ya fumani azali ya zitekelezoa kumori nazifu. Nariwaze. Nariwaze ze bila fumani azali ya zifanya. Izopi ya kawati mkomoru tujua. Kati mkomoru tujwa ya ukana, ya bilafuma ni azali, olio ya ukana ya fanyecha. Banu wai halisindi ya banu kweliti. Nga mwanaba na ndo ukana, walangu wa sholo umutza ila ya Hassani Hamad, guvernueri, ya onesa ukana tujwa sindi ya kana upashia. Tabamu yesheleo. Tamasha, banu ele garilafuma ni azali, banu gari lojo lipata hapade mbili. Gari lojo lipata hapade mbili. Mrujwa ulisindi ha hausu walipata, mrujwa ulisindi ha hashadi walipata. Yode na mnele gara lafumana zali lini lapati wa. Wanono wa hibo dingo walisindi halipata ha arieri. Na waka lipata wa arieri kalitina retrovizori. Abongi wajibu ya sankidu wa lodi ngo niho. Yode na mnele gara lafumana zali ya lapati wa. Hauka hajahala lisha wizi. Hajahala lisha shari ya harma. Ele jumba na mwaka la hauka yale umra tambe ukana shoti sharia. Eze maiti, uangwajuruhiwa harumwensi, watupa rofanyo mba mahakama, watupa rosi kwa mru, abona rukubale ukana, isho shari ya shavotewa ni asamble ya komori, ele suala liba kushuago, uwa komori kuelele suala lulo, wambilo alo, eli si mtanzani, eli nunga lilindao mao uwe mahakama, hawa nwaluwa jomsikwa, wajome kana ashei, vame shari ya shila, raka uwaluwa hifa, hawa watuka mulaketi, vame madepite wa voti, ijua kiri, Aka ya miti madepite, ya numa delege wanome wa yago, ijo kilo wakani na mvotesha raisho mishi ya nsi hizani, maubukari jarisi wajemo nese ukane madepite wanu wapotishara armenti inu, ya ukana hinu jo ufa, armenba na inu, jago direktor de kabine belu, ya unese ukana, hinu jo ezele jihamba 2026, gujo uno afe, amunari kubale ni ukana, wala zila direktor de kabine belu, haka uzione sa ofisi na ukana, shila sharia, shabotuwa armenti, Yode na mne ya kili hangu mimi naelewa. Hakaka ijaka ubidi ya ukana kweli. Mbuja direktori na kabine ya ukana. Nguangaliwe ya jifai yansi. Yami ya ukana nguangaliyo. Ye amani na usalama yansi. Kajaka ubidi ya ukana makau mikau. Waziri wa hizi habari za ndani zansi. Yambao ya ukana garijo uwa. Na yujoteza garijo urema. Mtu amini ukana makau uwa manda yala. Yalanga aruhao hena mnainu. Yankili hangu niwe na mnainu wa kumoro. Eba kweli, ema delege ya mihantiwa, harumwele jumba la mawakala la hamramba, eba afumane azali, haukaya, wei katina nzi ya tumira, wei haformateze sharia, eba kajeleshe ya ema delege ya sharia, shahidzani, shawaya ukana, haina mbikangu johadili, ele suala la 2026, hafuwa buhari yago, hauri mtuhumu, embuwonga rimuweza ukana, ye merseneri, wobuku haram, bahi ekemu hafuwa rumoka ndewo, Esharia shakomori na shirusu ya ukana kamna mjwa gulu anketi Losu ala likao ngarijuzi sa eba kwa esharia isho Kashisi haruma ele jumba la hema delege ya komori Iho hamramba Maudu wakati zijo njanziani Maudu wakati wanruanu wajosi kwa wajua kumla ruma mahakama ya ulemeu Wajua tu esharia isho shizingamani wanu Losu ala laulunga
haukaya kabati mbika ora nguja na hata leo waulo wao mtana na juwaka alihena mnai maiti zijurulu wao karija paro na mbiki soka yote ya tuhumla hau ya sikwa shande kinyume wafanya konferansi wa mwanu wala ulahafu hama nyohurwa ulahafu hamshipa ebanu mshipa mshipa mrudoro hadamu ebanu ikanu wafu hama nyohurwa yao ne sababu ya ukanamda nabu alalo ya timwa ya umasu alaipia ikawa ngarijuzi sawa bawa mvya hafu siwa na wakomori yode mana ukana ngariparao bawa mvya hafu wanama nande mamba manaika yao ngari wanaweze mbara zinu wazewa hatu nana wazaza hatu hain wakati tanke heza vamana nilonizo na chargeur communication ya Apple de Marseille hele jila hongu mure mazima dohenda mbio rike kono nzima dohenda mbio ya ukana ritundane ya ukana eze service de renseignement za hatu zifanya hazi ridojua ya mrikao nge filitre ridojua manada mwikao ngurumilwa ridojua kaya manada mwikao weka ritimba na zimada sinae au kaya ribakishwa na ntiushirin ribakishwa na ntiushirin wakomori pia wabwe mashishio wali ndiyao mroho wa thumani azali abu nga mjua armua upande uone namno wakomori wabwe mashishio wali ndiyao mroho wa thumani azali le wakomori narikubaliane haso ntipia auka nga mjuo wanadamu majana wanangali yao vanu kwa wenjua hao lopu pwala ukana fumani azali ya roho yoenda daraja hata omu zisarweze kumantereva nundi narikubaliane ukana enga mwonao ni mkumantere kwa toma siribabu hao rijuwa nza baishe lewe ya roho shana narikubaliane ukana afumani azali ngena enzi ya mahamita anuhamwenti inu yonga jisalo 26 May 2020 abashona nti ushirini leonga rahabidokana nga ibidio ya jihuzulu ya rohe wakatokana voti zile wastari yonokani wakati uwiri amore nambu wa ukade afumani azale noga bili ngondo wa ukade wa ukaidi wakasari nambu wa ukade wakati wa voti uwiri ehe April 27 karina unjo alimami ya nukana emwa anajoka ugabili wa abo ekathma nazali hatepase minuia hele versus wakayazi mupe amezi mweofani ngene taratibu ya ukana ya juhe ya trao ule versenki ngene taratibu ya ukana ya juhe ya lawensi ya rengefe wa miana ule versus uyo izopi ya zonto zifanishiha izopi ya ngamumara isi kawa onokane situasyo kona ushi na waijere ekawa onokane hawali yonziro zopi ya wongjo ufani na eshari ya shuhu wa ruhusu watrawe na weshari ya tse na shiwastahiki ngabo ntikao zowara ingazi wa hansi madiktatori hamada wao izo pia abole umtirili ndi ya ukana ena mwanzori towe jawabu la wanuno levense ya wakatika ungari ndi yao ya ukana embu joroha ehe eka kajaroha levense abole wakatika wao haina mwana mkomo ori ngujorambua ya ukana ya mbwana ijoka waniri wabo tindainu hakama nuleo, ikana mwakana na mjuhe msihopare ni msihu na mjuhe msihopare ni hauna rijuhe, rikse fijo abwe ikari jandara jamanda yao yoko elinga ritombalibala ukaya shinusha riade shamuhansi gujojwa puwe zitu wa zitanobo chasi gujojwa puwe kume masivu gujojwa funge majana mailu siku zima ishwede sharia yesha hae shanga chore jeshi mungu mwakasho tideshua wako mori wora isi wanuata yeye hajonjua ya balele garlahari yendo wola duwani yendo ambia kese uwewe kena mdengema pesa lomu pia mtre wanu kawa sitambu cha elevenseti katina hata sinyetwiri wala katuwa kile nsi ya komor abuwele manarazori mwambe nukana mengon mweze hazi pia zifanyi wao ne lunio dole pozisyo nuwamikao nga si janibu kinyu umepia za janibu ikao nga nwanane diktaturi ya fumane azali ezi hazizo pia ni wakomori na mjozi rabuwa apatira hebe venseti eka fumani kajatrawa hawe eka wakomori wasi karijamsiha wakanga sina nungo mbili na sina huba wakana rimgamache dijeri muzi sebavu ya masuala menji na hele grupu ya hae izo pia narita hao na sina utajifukana embu jotrawa rende na mdanga jena mna rengi ya bobosha ijo kiriri fanyese taratibu hizo
hizo karnau tu alitoa masuala amada yao hema stengi ne communication lonio itoti mpaka le fesi si jari jo e hakansi au kaja kansi e kaha de pase baheze hazizafanywa pia dom jonzi rambu amrudi mone ya ukana e bahati de kashindi hende zuani hakale ongu juwende mzuani uwo sabili harudi hara jomo na aswili ngena mnaambiwa matembezi nguzunguso ya maswayo marabu sha eze hazizi joka yabu hawezi hazizafani shiwa vanu no levensis usholo levenset ekafumani hajirenda ukana ukwansi haigozi shangu arwensi ya komori bahinga rimlabiyoni ukana mengon mweze hazizifani shiwa ukana uchuwa ya deplasa armesho soshangazi ya ikange yabu ya njenzuani yo mengon mweze hazikaya oo ngari kubaliwa ukana ngazifani shihao na bonga zenda onro aweza disposition pia izo ziregwa awale mga tika nefi jokana ewa mungu joro haminwi yoti rekreasyon wanti wanalo likweli ya ukana ewa joro hasasita au satanu we mga nanganti macheka razoni wanerimto ya nona mizinga na mga rutuma mbienu wa komori ya ukana rimra sure ye peplo komori na mumla vyo ni na mnye zingu ya ukana wallahi bila rasul hena katimu mambienu ya ukana ele jenshi la komori ele jenshi la komori armwema behewa yonti pia homo na ulona afumani azali kwa sunga mhono mtikubali ni umwambiani na mkarizambe na mnabombe katuzano hitwani rimwambiani ukane mabehewa ya kijeshi wanu walilidi yao wanu walindwe peplo walindawe maraia wajuhe wa shemeze jowone hena mnele jeshi lijongo hambidi mbili na mwuzunga na asureo na mwuyo mengo mwema dingora amia haukayanga mwana jeshi wako zao wenji rimwambiani ukane mamuwa mwikao mwarengawe wadungao ufujari unwa wana jeshi watoze amrizini wanu wanu walo karibu na lukmani wanuma ofise kao kwa hundwa mshahara kao kwa japoro unra na wema na mshahara wa hawaheya na wadwa huma diktatu ilmanu mbukali wa simigi inumnu liwa hama manivre eka ukaza zikada ziraruza sima ngojoli wa dimili eka ule mena peli hawa njiwewa ngojoli kweke zimili ani ngoli wa hehazi wafani yode na mnema ofise walo yavo, yode na mnabandu wanwalone rasini walo yavo, mwali wawo, hezi chendo wafanyao, rekanga wa inosa, yekati longwe na mnenu uderaji, ushidi hulisiki, ushidi urenge bubosha, abwe tarifia haongehe yao, yode na mnawalu wawo wali wawo, shawa anumajeshi masoroda, wahamwani, wawo wali wamshara hao normal, hakawa wareno mazahidizu, wango ya baba, yode mananabu kana, ngari rasureo ye peplo kumore ya ukana, na mkemaki na ukana, heni wakati pepe joju hayamba ukana azali stop ngari kubaliwa ukana ile jeshi la komori huu nji wahalo wajoko dingoni mwatu wajori himilia na dalilu na mwikubali ya ukana ezeti za Afrika pia ye peplo ya juha na magalie hama ndo ile jeshi wilode liko mtende liremeze paipu ile jeshi wilode liko mtende liremeze paipu izo pia izo leso kaubidi mwagali ya ukana wanu wako zao tidemara ya hama ndo uwako zao dele jeshi la komori. Haukaya wala wanu wafanya informasyo, wala wanu wasomwa. Na megonweza hazi wasomwa, duwanili ya sharia shansi, duwanili ya wakazi wa hao, duwanili ya marai ya hao, duwanili ya masiwa ya hao. Yo megonweza hazi za heza informasyo za wana jeshi ya kusomazo. Leo, wawo ya abo wajawa hundu ya ukana, zila wambo waziwanilie nga zinambulwao. Wala wambo watunde nga ulawao. Zila wambo wazishangirie nga zisankigiwao. Abona likubali ya ukana kabli ya ukana si wakomori. Hausi maraia, si sosiete sivili, si janibu kinyume. Rambanga rishemezao nga rikozao na likubali ukana imwana jeshi ngukozo haukaya. Ehazia hae. Ehazia hae wanu hata imwana jeshi harimuambargo ya kidiktatui. Hakada hizo, de masharu tikao ya bidi wa yafa ni armati. Yeni sile wala mdi ya ukana, mengonweze hazi mkuza kumanaji ya shidu wanili ya yeshari ya shansi. Ekwatia wafumani azali ya shiformateo ya shirmena mna ya zao. Yetilo wanili ya emarai ya wansi. Uwana wakomori kwa jasampanyu wansi pia watolwa. Ya munga kubaloka na kweru wanajia ishibandi wa soma ya hazi ya hao. Watomu reze kalbaja za wafumani azali. Ya mga rufu kubalukana wakubalio na umwendo ulonafuma na zali. Na mtsi diwaze. Vanu ikileru haungoza jeshi yavo. Raisi sabi hanti jeshi yavo. Malumarumu takabdulkari mwakana jeshi yavo. Izereo jimuzopi ya zati majeshi yavo.
Ahum si kubalukana leo mwenye baraka kana dhamana leo Hassan Hamad kana madhamana yukana hari afumana zalde mga jamili kele jeshi na munga rukoka na wako ajaza wala nimbaba mzima hamza zemzima joka ima jeshi shivu ya lor mwenzi hatu ya afumana zalde ya aza ya haete aa wongoro wa baba na wazaze tiba hi wa lor mwenzi mbana zinu tiba hi wa mbili ya maraisi wakayabu wajuoka na ngabo thulma wajuoka na ngabo ufujeru lor mwenzi yede mana rambwe peplo ruwa suro ya ukana heni wakate peplo heni wakate peplo joji tamuka Huo wakatoka na ibi niri gamilo anuwano Gamu mlabio na mnyezi mukana Ele jeshi la Komoro huo nchi wa halo Sawa tuweze nsuli Gwaduko ningo ni mwatu Ho salama haitino ili rifakuenti ya hatu Hau salama salimina kwezo wa Komoro Haa suala na mwiso rujonji ya Dokana Hena mdo ya mzula rambu ya ukana Afumana zani hajitu ya Hajikaza galo ito ya hae Nonda inura mwambia nukarange diktatori shakaja timia Hakaya si tajiri, enzi hatu kaitina shohuza Afmane azali eti populuri harmenti ya Komoro Aboye hajizingamanya hakaya kajaju waze tafsiri za wakamdu kadiktator Abo wakatikao, nga wakatika na ushindahima hakaze nguzo na ruizo katinizo Harudi habireze nusune zembidi Eze nusune zembidi ya zivira na zivi wa Komoro Hainu wakati mbenda renge manahahe Yamdenda konseye wahahe Ani Uwongo uofujari wenda Mno uomgu nanzo wa rotenti Uomgu nanzo wa prezitwa Mbenda renge manaeza Yamdende konseye haa Izo zofanyo wa harunwa Ema diktatweri wanziza uru Dezi anziza shpaza za madiktatweri Wawurongo wana warange makonseye Warange mwana haka jeshi Warange mwana haka tobibu Amjo mwabiani hivwa kumwa Afumani azalia hana wana wane Ngamu mzima ikawo kamjapa romona harma siyasa Kamjapa romona harma nungoza siyasa zimu Yauma suala ikawo ngarjoji usisa wa Komoro Na ngarjoji abu huwa Husu ni ya warenda ukozi wa Komoro Leo Iliri chetaliki Wakayanga mwananyasi Wajonji harma mibarinu tihale Ngari mwambia ni wakana haina usikunga rishiyo ya wakana Thumana zani mwanzo yo ya shanji guvernoma Mwanzo ya laluse ila heze ila Rambu wako mwarekana rikerabi Narikerabi ritihadalani Ba e guvernoma Inu kena uparututuwa ishanji Ngabjonjwa wa shanji wa direktori wa sifaderi Ngabjonjwa wa shanji wa direktori wa ilmarufu Ngabjonjwa wa shanji wa direktori wa Armaye likoli wa universite ya Komoro Gabjonjo wa mashanjwa direktori wa ifere ula ya parodangusho nsiku Gabjonjo wa mashanjwa direktori harmwa ila duani ya moroni Gabjonjo wa mashanjwa direktori harmwa empo Shazinu zinurikoli na ukana regu vernumanga ishanjiyo Yoka ina ujwa irohe Akabala wahapa sasyon Nepa sasyon yoka ngefandisha wanga nzao Ola ujwa urege hazi ila Ya unishwe hazi waifanya nizu wahati Ehe Yele wako li afmanazali mudoka ujatuwe direktor de kabine Mudoka ujatuwe direktor de kabine mtukufu belu Dobe ya joka inarenge plasa ubelu mudoka ambia mdu hindi Eka ungu mnikwe pasasyon Naranzori juwe mudoka umaba hindi Eka wanzo mnike pasasyon Akanga nzo mbezi hazi afari Yabo leo ya joka ujarenge plasa Belu mudoka umaba ukana nso Ba ya pasasyon unka uvanu Riwa mutui Riwa Faiswali, Riwa Naseri, Riwa Madagazo, Riwa Bapale, Riwa Jaza, ani, Riwa Rivunzu Vunzu Anwe Mindu Ula Madina, Uanguwa Upia, Sidere Wawu, Wanabati Kadara Kiahao, Mi Director de Cabinet, Belu, Abone Ngo Ukade Unu, Domeye Joka Urengo Ukade Wa Madiho Uo, Domeye Joka Urengo Ukade Wa Wafati Uo, Hawkazwa Tia Ziza Panishiwa, Shazi Nuroho, Na Seminario, Na Komplo, Na Fitna, Abo kabati mrujojo alenge plasi ya belu ila Ngufoniyo hao ya rohenyo Shakabati mrujosu muterenge riski Yede ya mkweka de iyo Hoka yode ilo harumela tabu ya belu niyo Rizunu musa mbibalari mbatabu ure Sinde rati mbabapo alera mtowe roho Sinde rafanya ila rafanya ila rafanya ila Abo kabati mrujojo ya renge posto iyo Gumana kabo ye waziri wa hezabari zandani Kabati mrujojo alenge plasi ya hae Hamakosa menji
hajali zinji za jiri. Yanguda ila ya alirajab. Yangulo mhono. Na makapana njiyavira harwa kataize potizila. Voho zinji za lahor mwenzi. Wenji watoto. Ehe. Emnu mwabla renge posto amanda iyo. Ya mwrefe indri harwa. Ela tabo he waziwa heza barzandani. Yode manaramba ukana. Ngion zero. Yode manaramba ukana. Kamyo paro joja kuvorno mayavo. Kamu paro choja kuvurumu maya bosi kweli yoka ina muda, au kaya hizo harmansi siuli na ukane kapa le kuvurumu mashangiwa, garinda wa wizara hesa barzandani, ya wizara hesa barzabonzi, garinda wa director de cabinet, garinda wa ministre de finance, ehe, ele ongo biya joka ina ringe place ya shahiri, kwa shahiri ngo bijamba zekweli, eke mulo ya bo, mwanzo kemi nazi, e shahiri ngo joka ina mwambie. Yemali wa yapoteza kutoka na mambo wa uwizi wa uwitsao yapo ile unga kutoka ula lusi wa waziri wa hema haka Muhammad Hussein Ali Jamalilai yende mwambe kana lungere lema ngere lendai hususani de dossier Ahmed Abdallah Muhammad Sambi na Abdallah Abdul Hassan na Dr. Salamina Salehi yoti chili yani yokaitsina kaitsina wapatsina warenda shayo muwahedau la tobari ya pia bori hensi bawangu wa uweroha watu humzingamanya Abuweze posto ze fonkso zonzi vumbu wao, kazina huna munu, hata prokureri, waka mna ujwa mwenye prokureri yabu, hauka ula renge ahadi, ulange haruma misyo. Iye de menabokana kamino parujo ha guvernoma, na mnyoisha ukana ya guvernoma kai hezi wao, muishie hindi, ya direktora komoka ashi hatola wachulo mraji. Muishie evamana husu kani masiwa hatola wachulo mraji. Izo neze fonkso ye kaunga jojua ziramplasewa. Chaque directeur de cabinet, waziri wa mahakama, ye procureuri, ye waziri wa hele bakanga, shayhani, izo kazina uparu jujwa zidi ya ukawa kwa tina zofanya pasasyo, izo tini ya na bank za wiziza fanyishi harmema jumba ya finansi, avu kamuna ujwa wafanyi pasasyo, kamuna ujwa wahe guvernoma, mtikubali, au mlinde joka heda rengeze plasi, izo wako wati, yole marambe ukana, zila wafikse wabala, wahoni izo, hau wafenizo. Wogo ajua. Wogo ajua ile swala lu. Haumrende arenge, emrende darenge abel. Emrende darenge Muhammad Hussein Ali Jamalilai. Rioneze kanezu lo bola tabujwa icho sidi ya rufu. Icho timi ya dimbuya irenga ni mfa ume. Yede mana kana tajeri hunde leo mwamlokana ngabwa katika ngadwa daraja. Wajezi vanu Ika haina mungujo paro ya jara inge dhamana Mungujo saru hatrawe Sari juu wakati Kamati mungu propozewa ya kubali Wano hata mbeluwe hajojibiwa ya trawe Hajojibiwa chile posto inu Hajojibiwa Shaa ya muhaida unamba aa ya nusana lari ye Hauka diktatuir kamdohe ya guvernoma nusa guvernoma Mwabaga mwanzo mji harma unka dewaru juna mwansuime Na mwansuime Ngarigoni loho rifenilo Yode manakao nga mjome isha kana hare guvernoma ke heyao nga heyonda. Dobi choko uhao. Dobi choko kirenda renge. Enda renge eze kiswane zedi ya zilo ya. Dobi choko kubale enda mo umjara da hu. Kwezo kumono. Habeke. Ngarisao samaha wakaya. Enu wakati lamba karsonza rike. Rike wale. Odo wakati riko chanchele. Shangarisao samaha kwezo kumono watukufu. Harmwema suale kauri ya mbabara. Ekanga bora yambana yu abunga muamini okana woshe toni haja kansi harmo ulime wanzo ya menyeza rengeziwa ekema kaulura yamba riatekele za Hamas tehina adab akomu imudo kana rielewana rikubaliane wosaidizi wa Mwenyezi Mungu na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rudi rizambi hamara mwisho okwezwa kumoro ekanga bukao kwa jeshi ya mesaje hatumwa doni Rudi riambi harmo mwisu wa humpa kwa hatu humu kwezo wa kumori. Rione seze anzima ya ukana. Ngari jivurao harmo ima hadisi ya mesanjweri. Ya haina mwichoka yonzi. Ili ritraweze tobi ya na uchafu ulo harmo rezo sosio. Riti zingamanyanye. Mrati modifiye hati juhamba na tsuhamba. Ngari jihuzuluo. Harmo zimzambo mesaj vokali ya ukana. Yabu mbahabari hivo, ngarjojuwa rambe salamu,
Bahuna bi alaykum salam ngarbu kazaya ikana wa habari za ugunga karjazi ya ukana mriare ne telefoni harmo ya pel video yaone ya mri ya mungozo ukana kweli kuhadisi na faruku wangu ni jokana kweli nga muhadisi na mina abudu kama si atambata butoka yonzi ikena fasinguhusu nga rijoro ngowa hamaste hakaya ikata mena mnayo woti mjibono woti uteze mshihere Shana rikubalia na ukana, ya dunia ngeharmo ukade mziro, ya dunia nga sarma wakati mziro wakayanga mjuwe mabayali waba ha, ya mesajinu iveshwa ola, ila ikapture wa iveshwa ola, zila na habari gabe sha ola, haibe nge narijihifadhi, tuyo na ukana kweli yonziro, korenga ansi mahamada hizo, shanga mamin ukana tena, lodo dalao lijoni hifadhi, lirudili hifadhi wa saya, hakanga mbombo mungu, embo anainu, nga mbombo mungu za gavana na nkiwazi inu, Ntimane na mwana mwakana timfumbu wanai, hauti mkalia, haukaya, owinji wa hangu mihu na wanu wanipa rabanu farukeze fikira za hoje, haina mru mitoma mwakana, haina fikira hangu, nilinde henu wakati kanga mjokaru mimbar, ya herezo sosio, yodo mwaneze fikira za hangu, haina nazamba abo, abozo kazi tiza siri, shenzo za huwa kazi pia ruwanao ni mwana hii. Yede mwana mwakana, si unanya, wa mahabba wa ujama rujula na uhali, wanu mti shenjao, banga mina wanama wanzani, ikaunga mwajuo, nga mwajuono nga risina ujamanu, wa uko atuzi ya ukana tina uhadisi nao haruma mantishi, shanga risina wanada muwenji kao, wajibi wao nezembwa na rizifanya uzinu, haunga referesha nao, nga rijihuzulua harumeze vokali, nga rijihuzulua harume manzishi, karjazi ya mrati ripare, haruma imu ya mwao, apel video, haruma imesanjwe, kabasi mbatabu toka onzi huo, ekua katinguo, nga rdo uhadisi, nga rdo partaje biizni lahi ta'ala, ebe nga tampakada baha, والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نعم جوني ساميها وكيابلات سيا بياسا تنابو وكيات سير السلام شتدي وازا. ريوني سوكانا بلارا بهين مبيا توينا ذريا بوليو ونوهما ديو نساجا جامو نجي مجي مرونا توينا ذريا كان عندها هرم بنا كاونغ بديو رجي حفاظي أبو كيتوبي ديري كان مرونا في كهرما إلي بقولها هاتو Umimuacho ze mesaji zenu wajuzi rondoa hiyo hamwangu wa partajeo Sharmu ili bangwele hangu nga mwanzongrahati ni juwa nada mwongo nda minao Baishe njokana wangu kume wanangalie Sharmu na ujua nitsanganye Tengwe jinjikao nitsanganye wanafiki nitsanganye na wambika uwa ungu wana Sina ujua nitsanganye yabo Ebe ngehe ni mbuna tuena vira heleo Yade yambe kiasajo shinda yambe rileme wae Na tohambe ni kiasajo shinda Shanga rombo mungu ukana ya ti shangae Ekahende daraja haunu kana kati haruma ili bangu lakina tsi Hakuna rumbu mgue masu ya leo Radiseze blokaj Haina mbikao kartimba nazima dasinae Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala Wabarakatuh